Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli ya Davia TV, chaneli ambayo itakuwa inafundisha wazazi, walezi pamoja na walimu kwa ujumla, wamiliki wa daycare, namna mbalimbali za kuwasaidia watoto wetu kujifunza, kuwalea na kuwapa mielekeo sahihi katika maisha. Utakuwa pamoja na mimi mwalimu wako mzuri na mahiri katika malezi ya watoto, Mwalimu Jackton Kalimpikali Tibuza, ambaye amebobea sana kwenye masuala ya kufundisha, kulea na kusaidia watoto katika nyanja mbalimbali. Basi nitakufundisha mambo mengi. Ambatana na mimi katika chaneli yetu hii kwa kusubscribe, comment pamoja na kushare mara unapopata habari zetu, unapopata masomo yetu, ili watu wengi waweze kujifunza na hatimaye tuweze kubadilisha jamii na umma wa Watanzania kwa ujumla. Leo nitamani sana nikuletee somo zuri linalosema ujifunzaji wa mtoto. Kama tunavyofahamu, watoto wanajifunza kwa njia mbalimbali. Wengine wanajifunza kupitia watu, wengine wanajifunza kupitia shule, wengine wanajifunza kupitia jamii yao. Lakini mimi leo nimekuletea somo ambalo limechimbwa kwa undani kuzingatia wataalamu mbalimbali wa malezi, makuzi ya mtoto walivyozungumza. Lakini kabla tujaenda mbali, ninapozungumza ujifunzaji wa mtoto namaanisha nini? Ninapozungumzia ujifunzaji wa mtoto namaanisha mielekeo, ujuzi, maarifa na mambo yote anayojifunza mtoto tangu anapozaliwa mpaka maisha yake anapoishia, yani anapokufa. Jean Piaget ambaye yeye alizungumza kuwa mtoto anajifunza kwa kujenga maarifa. Anaposema kwa kujenga maarifa, anamaanisha kwamba mtoto sio kama chupa unajaza tu vitu kama unavyotaka. Uko utaratibu mbalimbali ambao unaweza kumfundisha mtoto kulingana na hali yake jinsi ilivyo. Yeye kwa kwenda mbali zaidi aligawa umri wa mtoto katika makundi manne. Aligawa kundi la kwanza akasema kwamba linaitwa sensomotor stage, ambapo mtoto anajifunza kupitia milango yake ya fahamu. Yaani mtoto anapogusa moto akaungua, anajua hii ni hatari. Anapoona kitu akakitambua, basi hapo mtoto amejifunza. Kama tulivyosema kwamba kujifunza ni mchakato. Lakini hatua ya pili alisema yeye kwamba ni pre-operation stage, ambapo alikuwa anazungumza kwamba mtoto anaanza kufanya vitu kwa mantiki. Anaanza kuwa na ndoto, akimwona daktari, akija nyumbani anaanza kuact au kuigiza kama daktari alivyokuwa anafanya hospitalini. Akimwona mwalimu anachapa watoto na kufundisha, anaanza kufundisha na yeye kama mwalimu anayofundisha. Amegawa umri huo katika kati ya miaka 3 mpaka 7. Na sisi kama elimu yetu ya Tanzania ilivyo, ndo tunampeleka mtoto sasa kwanza chekechea, kwanza daycare, kuanza kupata maarifa madogo madogo. Lakini hakuishia hapo, aligawa stage ya 3 ambayo alisema ni concrete operation. Hapa mtoto anaanza kufikiri kwa kina, anaanza kufikiri kwa vitu vidogo vidogo na kuvitenda katika mpangilio. Hapa ni miaka 7 mpaka miaka 11. Kwa elimu ya sasa hivi watoto ndo wanaenda kuelekea kumaliza darasa la 7. Kwa mtoto anaanza kufanya calculation ndogo ndogo, anaanza kufanya mambo madogo madogo ambayo yanahusu maisha. Anaanza kufua mwenyewe, anaweza kupika, anaweza kufanya vitu mbalimbali. Kundi la mwisho asema ni formal operational stage, ambapo ni miaka 11 na kuendelea. Hapa mtu anaanza kufikiri kimantiki, anaanza kutenda sawasawa inavyotakiwa kutenda. Na mitaala yetu imezingatia sana hizi stage za Jean Piaget katika kutengenezwa kwake. Mwana saikolojia mmoja aliyekuwa anaitwa Lev Vygotsky, yeye anazungumza kwamba mtoto kujifunza ni jambo la kijamii. Kwa mtoto anajifunza kutokana na kile anachokutana nacho, anajifunza
kutokana na watu wengine anaokutana nao. Kwa Levioski mwenyewe anaamini kwamba mtoto hawezi kujifunza bila kuwepo kitu chochote cha kujifunza nacho, bila kuwepo mwalimu. Mtengenezee mazingira ya mtoto kujifunza mielekeo, ujuzi na tabia zilizo njema ili ziweze kumsaidia katika jamii. Pia nimemuona mwanasaikolojia mwingine ambaye huyu kwa taaluma yake alikuwa ni daktari, lakini pia alikuwa ni mwalimu. Ni maarufu sana kwa Tanzania, anaitwa Maria Montessori. Kama umeshaona shule mbalimbali zinaitwa Montessori, hizi ni shule ambazo zinafata mwongozo wa Maria Montessori. Yeye anaamini katika uhuru wa mtoto, anaamini mtoto atengenezewe mazingira ambayo yatamfanya binafsi aweze kujifunza bila kusukumwa, bila kuchapwa, bila kufanya mambo mbalimbali. Anaamini mtoto anaweza kujifunza mwenyewe kulingana na mazingira aliyojengewa. Ndio maana ukienda kwenye shule nyingi utakuta picha mbalimbali, utakuta michoro inayomsaidia mtoto kujifunza mwenyewe. Anapokuwa inaona, anajifunza, anaelewa na mambo mengine yanaendelea. Na falsafa mmoja, yeye anaitwa John Dewey. Anaamini kujifunza sio swala la kukariri. Kujifunza ni swala la maisha kamili. Katika nukuu yake na itafsiri kwa Kiswahili amesema kwamba elimu sio kujifunza maisha, elimu ni maisha yenyewe. Kwa hiyo mtoto anapokuwa anapata elimu au anapokuwa anajifunza, anakuwa anapata mielekeo itakayomsaidia katika jamii. Anasisitiza kuwa wazazi wawafundishe watoto vitu halisi kuliko kutengeneza vitu ambavyo havina faida, ambavyo vitafanya mtoto akose faida ya kile anachokifanya. Anasema mtoto apewe vitu ambavyo vitamsaidia katika maisha. Katika mifano yake amesema kama ni kufua, mtoto afundishwe kufua, apewe mitaala ambayo inalenga zaidi kutumia mikono, sio kumkaririsha mambo kama tunavyoangalia kwenye mitaala mbalimbali, senena na miguu mingapi. Huyu John Dewey anakataa, anasema kwamba mfundishe senena na faida gani, atatusaidia nini tukiwa naye, lakini sio kumkadirisha vitu ambavyo havitakuwa na faida kwake. Somo letu katika ujifunzaji itakuwa limeishia hapo. Karibu katika somo letu lingine. Usisahau kusubscribe, kushare au kucomment. Ni mimi mwalimu wako Jackton Kalimpikali Tibuza wa Davia TV.